Lubani. Twende Lubani. Watu wa karantina. Watu wa neka. Watu wa baba yao. Unajua hii ngoja hii dance lazima ikuwe na instructions. Hambia mwenzako instructions. You need to dance with some swagger. Tell your neighbor swagger. Some suave and some exotic lyrics thingy. Are you ready? Uko tayari wewe? All right. Dance. Chukua position yako.